Hey guys, leo tunapika viazi karai. Chemsha viazi vyako hadi vive. Alafu chukua bakuli, weka unga wa ngano na uweke unga wa dengu nusu kwa nusu, weka chumvi, weka rangi, weke maji na ukoroge hadi mchanganyiko wako utapokuwa kama hivi mzito. Baada ya hapo chukua bakuli, uweke pilipili, uweke chumvi na limau kama itakuwa unapenda pilipili kufanya hivi. Chukua viazi vyako ambavyo tayari umeshavichambua, chukua hiyo pilipili yako na uweke katikati kama hivi. Baada ya hapo unganisha kiazi chako na ukate zile piece mwenyewe utakazo penda, ukipenda kubwa ama ukipenda ndogo. Baada ya hapo chukua ule mchanganyiko wako wa unga uliokoroga na uweke viazi ndani kama hivi. Alafu tulekeni jikoni kwenda kuchoma viazi vyetu. Weka mafuta, baada mafuta kushika moto vizuri utaanza kuweka viazi vyako. Utasubiri baada dakika 5 vianze kuiva upande, alafu unageuza na kuvituanisha. Baada ya hapo viazi vyetu vimeiva na kuwa tayari na mvutio mzuri kama hivi mnavyoona hapa. Mimi natolea viazi vangu kwa pilipili yangu ya limau ya Tajiri's Kitchen pamoja na ukwaju kutoka Tajiri's Kitchen. Hizo zote nauza na ni tamu sana. Natumai mkijaribu bidhaa hizi mtazipenda sana. Na karibuni sana katika chaneli yangu YouTube, na asanteni, bye.